فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، أما بعد. بعد يكم شكر الله كمتكي رحمة الأمان بنمتوم محمد صلى الله عليه وسلم turudishe tena shukrani za dhati kwa Allah jalla jalalu kwa kutuacha hai mpaka tumefika hapa tulipofika, tukiwa tunaendelea na ibada ya saumu. Namuomba Mwenyezi Mungu atakabali ibada zetu zote kutokea mwezi wa Ramadhani ulioanza mpaka hapa tulipofika, na atupe nguvu na siha na afya ya kuweza kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. الناس معادن كمعادن الذهب والفضة. Wanasema watu ni kama vile madini, yalivyo madini ya dhahabu na fedha na almasi na lulu. Na watu vile vile huwa kama madini, unaweza ukampata mtu thamani yake ikawa ni kama lulu, kutokana na akhlaq na tabia zake alizokuwa nazo. Na kuna mwingine ukampata value yake ikawa unaweza ukailinganisha na dhahabu, na mwingine akawa fedha, mwingine akawa shaba, mwingine akawa chuma, na hivyo hivyo madini mengine. Na madini bila shaka yanakhtalifiana kutokamana na thamani yake na sura yake na namna yalivyo. Na watu huwa na tabia kama hizo, na hizi tabia huwa zinatokamana na mambo fulani fulani, na wengi hupendeza kutokana na tabia zao, na wengine wakachukiza pia kutokana na tabia zao. Kama leo dhahabu hainunuliki kutokana na tabia yake na namna inavyopendeza na namna inavyogombaniwa na namna ilivyokuwa na thamani. Na kuna vitu vingine vinakuwa havithaminiwi kutokana na hali halisi ya maumbile yake. Sasa mtu kutoijua thamani ya dhahabu haiwi kwamba ile dhahabu haina thamani, ni yule mtu hajui thamani ya ile dhahabu. Ni sawa sawa na yule jogoo aliyoandikwa katika kitabu cha historia, aliyekuwa anaomba Mungu apate chakula. Jogoo amekuwa na njaa kiasi kwamba inabidi kesho arauke asubuhi sana kwenda kutafuta hicho chakula. Amemwomba sana Mungu, akakuta kipande cha almasi amechakura kwa mguu wake, kikatokezea kipande cha almasi. Jogoo akakiona, jogoo alilaumu sana, akamwambia Mungu wangu, kukuomba kote unipe mkate, nipa kipande cha almasi hii, mimi nikifanye nini? Zetu zote akakupa wewe, lakini sasa nimekuja mimi, toa hela zetu zote ulizozichukua kutoka kwake, na kama hutoi pesa zetu mimi nakuja. Mfalme wa Kiislamu akageuza barua ile ile upande wa pili kumjibu mfalme yule kwamba nimeipata barua yako, na jibu lake utaliona kwa macho yako. Anasema huyu kijana akaipenda sana ile barua, yani katika darsa yote yeye aliipenda ile barua. Sio kosa
wala hutakiwi, wala sisemi kwamba katika darsa yote lazima uhifadhi kama ilivyo. Chukua tu baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha na vikachange life yako. Lengo ni kukumbushana. Huyo kijana huyo amehamasika, anasema kwa Uislamu alikuwa na nguvu. Nika observe, nika lahidh kutoka kwa kijana huyu kwamba ni baadhi ya vijana walikuwa wanapenda zile tabia za kibabe babe. Nimeona kwamba majibu kama haya, malaika afurahishwa na ile heading. Ile heading ilikuwa inasemaje? Min amiri almu'minina fulan ila kalbi rum. Hii barua inatoka kwa amiri almu'minina, inakwenda kwa mbwa wa Rom. Kasema kaipenda sana. Kwa hiyo alitaka baada ya darsa ile nimpe kwa urefu huyu mtu alikuwa nani, huyu ni mfalme, hukumtaja wewe jina lake, mfalme alikuwa nani, alikuwa katika zama zipi. Nikamuona ndugu yangu yule, ya mdogo wangu yule, ana kiu ya kutaka kujua zaidi. Nikasema inshallah kipata nafasi, kama umri upo na nafasi ipo, nitajaribu kueleza kwa kirefu alikuwa mfalme gani, ilikuwa katika mwaka gani. Kwa hiyo darasa yetu ya leo special nimeiandaa kwa ajili huyu kijana, na mimi namuona yupo hapa apate kumjua huyo ni mfalme gani na ilikuwa ni mwaka gani, kidogo apate kujipamba na sifa zake nyingine ambazo hakuzisikia. Huyu mfalme alikuwa kitwa Harun al-Rashid, maarufu. Hili ndio jina lake, al-Rashid. Hii dola ilikuwa kitwa Daulatul Abbasiyya. Baada ya kufa mtume, walikuja makhalifa wanne, maarufu. Sayyiduna Abu Bakr, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Ali. Baada ya makhalifa hawa, kuja Muawiya ibn Abi Sufyan, sahaba wa mtume. Kaja mwanawe Yazid, mwanawe hivyo hivyo mpaka wakaja kina Marwan ibn al-Hakam, kina Abdul Malik ibn Marwan, hao wote. Ikaja Bani Umayya, daula ikiitwa Daulatul Amawiyya. Bani Umayya ndio Daulatul Amawiyya, watoto wa Umayya, kina Marwan ibn al-Hakam, Abdul Malik ibn Marwan, Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan, Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan, Sulaiman ibn Abdul Malik ibn Marwan. Hapo katikati yake katokezea Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, ambaye alioa kwa hawa watu. Kaendelea ikaendelea mpaka Daulatul Amawiyya ikaanguka, ikasimama dola inaitwa Daulatul Abbasiyya, lakini Abu Ja'far al-Mansur. Ikaendelea ikaendelea ikaendelea. Sasa katika hawa Bani al-Abbas ndimo alimokuwepo kijana al-Rashid au Harun al-Rashid. Harun al-Rashid alikuwa mtawala amiri al-mu'minin mwaka 170 kutokea kuhama kwa mtume. Yani 170 hijria ndivyo alivyokuwa mtawala. 170 leo ni 1434. Tunahesabu hivi. Kwa hiyo mwaka 170 ndio alikuwa mtawala huyo. Leo ni 1430 na. Kwa hiyo itizame gap yake ni kubwa. Kwa hiyo ukipanga mwaka 150 alizaliwa Imam Shafi. Mwaka 150. Kwa hiyo huyu Harun Rashid aliasiriana na Imam Shafi na Imam Malik pia. Na Harun Rashid historia yake ni kubwa sana. Kutokana na ufalme wake na utawala wake, inasemekana utawala wake ulianzia China mpaka north ya Afrika.
north ya Afrika ni Maghrib au Tunis, yani Morocco na Tunisia. Na kutoka Afrika mpaka kwenda Europe, kote huko utawala ulikuwa wa Harun al-Rashid. Harun al-Rashid katika utawala wake wa aina hii, ilikuwa akiliona wingu linapita juu ya kichwa chake, wingu la mvua, kwa namna alivyojizatiti, alivyotawanya ufalme wake, alikuwa akiliambia lile wingu, ayatu hasahabatu amtiri huna au imturi aynama shikti fa aynama amtarti fa sawfa yasiluni kharajuki. Maneno haya alikuwa akiyasema Harun al-Rashid, kwamba ewe wingu la mvua, ukipenda nyesha hapa maji yako, ukipenda kanyeshe pahala popote unapotaka, pahala popote utakaponyesha hayo maji hayo, basi mapato yatakayotokana na maji hayo, mapato yake yatakuja hapa mkononi kwangu. Kwa hiyo wewe mvua, ukitaka kunyesha hapa sawa. Maana hapo alipo yeye Harun al-Rashid alizaliwa Riji huko Khurasan. Sasa anazungumza na wingu, labda liko Asia, liko Asia. Sasa wingu linakwenda, pengine litafika Europe, pengine litakuja Afrika. Ndio analizungumzia vile, yani ukipenda nyesha Afrika, ukipenda nyesha Europe, ukipenda nyesha Asia, popote utakapokwenda kunyesha wingu wewe, mapato yake yatakayotokana na mvua hii nitaletewa mimi, yatakuja mkononi mwangu. Yani hii kionyesha ukubwa wa ufalme wake. Harun al-Rashid katika wake zake alooa, yupo mwanamke mmoja akiitwa Zubaida Ummu Jaafar. Zubaida ndiye aliyemzalia mtoto akiitwa Muhammad. Huyo Muhammad, ukisoma historia huwezi kulikuta jina hilo, utakuta zaidi akiitwa Al-Amin, Muhammad Al-Amin. Kwa hiyo kuna watoto wengi wa Harun, lakini kuna watatu ndio walojenga historia. Watoto wake watatu, mmoja Amin, mmoja Ma'mun, mmoja Mu'taman. Hawa kila mmoja na mamake. Muhammad al-Amin mamake ni Zubaida, na Ma'mun ana mamake, na Mu'taman ana mamake. Muhammad al-Amin, Abdullah al-Ma'mun, Qasim al-Mu'taman. Haya majina ya laqab: al-Amin, al-Ma'mun, al-Mu'taman. Muhammad, Abdullah, Qasim. Watoto wake Harun al-Rashid. Na Bibi Zubaida alikuwa ndo kipenzi chake. Bila shaka mtu akiwa na wake zaidi ya mmoja, kuna kuwa na mmoja anakuwa anampenda sana kuliko wengine. Na hii ni tabia ya kimaisha. Na hata Mungu huwa hakutii hatiani. Mungu hakutesi kwa sababu kati ya wawili uliowaoa, mbona unampenda huyu kuliko yule? Kwa sababu Allah ametutoa katika udhuru huo, akatuambia walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum. Hamutoweza kuwafanyia uadilifu wanawake, hata mkiwa na pupa kiasi gani cha kufanya uadilifu. Mapenzi hayagawiki. Unaweza ukagawa siku, unaweza ukagawa chakula, unaweza ukagawa hela sawa kwa sawa, unaweza ukagawa kila kitu, lakini mapenzi huwezi kuyagawa kati ya wake zako wawili au watatu. Utashtuka kuna mmoja amewazidi wengine. Lakini Qur'ani na Sunna zimekuambia tu, fala tamilu kullal mayl. Usimili sana kwa huyo unayempenda mpaka wakashtuka wengine. Fatadharuha kalmuallaka, ukamwacha huyu usiyempenda kama vile muallaka. Maanake hajijui ana mume wala hajijui kama kaachwa. Tumia busara zako, kwamba ndiyo moyo wako wote uko kule, lakini na huku usionyeshe hasa
ikaonekana kwamba kweli mwenzetu huyu ameganda upande ule. Tumia kidogo hikma ya. Sasa hata Mtume sala salam katika sira utakuta alikuwa anampenda sana Bibi Aisha katika wake zake wote wengine, na wenyewe wakijua, wale wake zake wengine wakijua. Zainab bintu Jahsh alipomkosea Mtume katika safari ya Hija, ana Bibi Safia, sorry, alikuwa na ngamia. Yule ngamia akakataa kutembea. Pale alipokataa kutembea yule ngamia, Mtume hakutaka kulala pale, lakini kwa sababu ya ngamia wa Safia binti Huyai, akawa analia Bibi Safia mpaka Mtume ikabidi yuko mbele huko ya jeshi arudi kwa ajili ya mkewe huyo. Akalirudisha jeshi lote, wote mahujaji wakarudi. Akawa Mtume anashuka kwenye ngamia wake, anasema na mkewe, analia Bibi Safia, anasema kila akinyamazishwa ilikuwa ndo kilio kinazidi, mpaka Mtume akahamaki akawaambia watu nyote, hapa hapa tumefika, kwanza tupumzike hapa. Sasa Safia akajua kwamba amemkera Mtume, kwa sababu sio pahala alipopanga kulala. Usiku Bibi Safia akaenda kwa Bibi Aisha. Ile zamu siku ile Mtume alipokuwa akitoka na wake zake na hema lake, kwa hiyo siku ya hata zamu safarini inakuwa inachukua nafasi yake. Usiku ukaona uko safarini uko nao, mmoja ukamnyima zamu ya hata safarini. Mtume sala salam ilikuwa ni zamu ya Safia, lakini Safia amemudhi Mtume, akamfuata Bibi Aisha akamwambia, Aisha, nataka unifanyie favor, nifanyie ihsan. Kitu gani? Kambia, leo ni zamu yangu, lakini Mtume kakasirika na mimi, kwa hiyo nakuomba kaniombee radhi kwa Mtume, zamu yangu nitakugaia wewe. Aisha akachangamka, maana ndivyo anataka. Akaondoka akabisha hema la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposikia sauti ya Aisha, ya binti Abi Bakr, madha turidi, e binti wa Abi Bakr, unataka nini? Unajua leo si siku yako, unakuja kufanya nini? Akamwambia, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Bibi Aisha akasoma aya hiyo, anasema hizi ni fadhila za Mungu anampa amtakaye. Yani leo kupata fadhila hii ya kulala na wewe, siku ambayo sio zamu yangu, ni upendeleo maalum Mungu kaniletea. Mwenyewe Safia kaja akanambia nije nimuombe radhi, siku yake atanigawia, kwa hiyo msamehe ya Rasulullah ili nipate siku. Sasa asingemwambia kaniombe radhi, ila anajua kwamba huyu ni kipenzi chake na atanisikia, atasikiliza kauli yake. Kwa hiyo Sayyidu anabebwa, kila mmoja anapata kumuuguza Mungu. Lakini wakaamua wote, bwana, tumwache auguzwe kwa Aisha mpaka kufa kwake. Akauguzwa huko, na anasema Bibi Aisha, roho ya Mtume ilitoka shingo na shingo sana, maanake yuko katika mikono yangu. Kufa katika penzi ni ilaqa zawjia ambayo inatokea. Harun Rashid akimpenda sana Zubaida. Zubaida, inasemekana kuna siku alimwacha huyo Harun Rashid, alimpa talaka. Baada ya kumpa talaka akajuta, kwa sababu ilikuwa ni talaka ambayo haina kodi, labda kwa kisha muacha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya kilala. Usiku wa leo ndani ya ufalme wangu, si mke wangu, ukitaka kuikwepa talaka ukalale katika ufalme ambao si wa kwangu. Na tumeshasema ufalme wa Harun Rashid kutoka China mpaka North ya Africa mpaka Ufaransa, vipi mwanamke atatoka
kwa usiku ule aende akalale nje ya ufalme wa Harun Rashid. Na wakati ule hakuna madege hayo yanayokimbia, ni ngamia tu ndo zaidi ya farasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhali, hakiwezekani mwanamke huyu kulala katika ufalme usiokuwa wa Harun Rashid katika usiku ule. Ikawa ni talaka. Siku ya pili Harun Rashid anamtaka mkewe. Usiku ule ule anataka kukibadilisha kile kilima, angalau awe hakukisema, lakini mkewe anamwambia ndio ushatoa hiyo mimi, haiwezekani mimi mkeo, mimi si mkeo tena. Kawakusanya mashehe usiku huo huo. Mashehe maskini huwa wanakumbukwa wakati wa shida mara nyingi sana kama hizo. Njoni, njoni, kuna nini kwa mfalme? Mashehe mufti, mamufti wale wakubwa wakubwa. Na wakati wake Harun Rashid alikuwa na kiongozi wa dini, kama tuseme leo jina la chief justice, manake waziru la adli au qadhi al-qudha, kadhi wa makadhi wote, akiitwa Abu Yusuf, mwanafunzi wa Abu Hanifa. Mashekhi wakakusanywa pamoja na Abu Yusuf, yupo, nimekuiteni hapa mnipe fatwa. Nimwambia mke wangu usiku wa leo akilala katika ufalme usiokuwa wangu ndo hana talaka, lakini akilala ndani ya ufalme wangu fahia qaliqun, ameachika. Nipeni fatwa, mke wangu namtaka, nifanye nini? Mashehe kila mmoja akiliona swala hili anasema haiwezekani. Wewe unajua Amiri al-Mu'minin kwamba mpaka zimalizike labda siku tatu, mwendo ule ambao si wa kawaida, ndio mtu anaweza akaitoka himaya ya ufalme wako. Sasa kwa usiku mmoja haitowezekana. Kwa hiyo si halali tena wewe mkeo huyu ameshaachika. Hatolala katika ufalme wa kwa. Kila anayezungumza fatwa yake ndio hiyo. Abu Yusuf katulia hivi. Akamwambia wa madha takulu anta ya qadhi al-qudha. Abu Yusuf, mbona usemi wewe mke wangu anatoka? Rebeka fatwa. Ili kadhi apate kumwambia hizo bwana kamoja chukua mkeo. Abu Yusuf akasema bado atakuwa mkeo ya Amir al-Mu'minin. Harun Rashid katoa macho, bado mke wangu? Kivipi? Akamwambia kwa sababu leo anaweza kwenda kulala katika ufalme usiokuwa wako. Usiku leo? Kivipi? Akamwambia tumchukue mkeo leo tukamlaze msikitini usiku kucha, kwa sababu msikitini hakuna ufalme wako ya Amir al-Mu'minin. Msikitini kuna ufalme wa Mungu peke yake. Na Mungu anasema inna masajidillahi fala tad'u. Kule hakuna ufalme wako, kule kuna ufalme wa Mungu. Kasimama Harun Rashid kambusu kichwa huyo. Sema huyu ndo shekhi. Na mtu anapotoa fatwa kama hizo, shekhi anabebwa juu juu. Na kila pala atakuwa anamsimbua na shekhi gani? Shekhi yule tu, kwa sababu alihukumu mkewe arudi. Wengine wote atakuwa sio mashekhi. Ijtihada za kweli za Sheikh, ijtihada za kisawa sawa. Wameshughulisha akili yao, wanataka kumrudishia mtawala mkewe. Kwa staili hiyo wakasema mfalme wa pekee katika msikiti ni Mwenyezi Mungu tu, na wewe Harun Rashid hakuna ufalme wako kule. Kwa hiyo mkewe akalale mahala ambapo hakuna ufalme wako, atakesha msikitini leo. Asubuhi anarudi kwa hako kama mkewe. Harun Rashid, kuna wakati imesajiliwa katika historia, usiku kucha alikuwa akisali rakamia katika umri wake wote, kuanzia alipokuwa khalifa mpaka kufa kwake. Haya ni katika mazuri yaliyosajiliwa na historia ya Imam Suyuti. Anasema kana yusalli fi kulli yawmin 100 raka,
kila siku akisali rakan ni sunna, yani qiyamul layl, hatta wafata, hatta tuwfi, mpaka akapo akafa hakuacha. Labda kuwa ila ilikuwa kuwa kama ya maradhi nini, yani vitu ambavyo sio vya kawaida vinaweza mtu vikamtoa kabisa katika, lakini hakuacha mpaka kufa kwake. Rakamia mbali na kutoa idadi ya rakamia hizo anazosali, anasema wakana yatasaddaqu min sulbi malihi fi kulli yawmin 1000 dirham. Na tabia alizokuwa nazo nyingine, alikuwa akitoa sadaka kila siku ya maisha yake mpaka kufa kwake, mali yake mwenyewe kutoka mfukoni mwake, sio mali ya Waislamu, kama mshahara wake nini, anatoa 1000 dirham kila siku mpaka kufa kwake. Ni moja kati ya tabia nzuri sana, ambazo tabia hizo leo katika Uislamu zinapotea. Tunapozungumzia habari ya sadakati hizi, hata misikitini leo tukichangisha, hata hii utaona 1050 katika baadhi ya misikiti zinasikitisha. Sadaka hazionekani. Tabia ya kutoa imekuwa yatima, wamezichukua tabia hizi watu wengine. Mtu anamega katika mshahara wake anaopewa kazini kwake, sehemu maalum anasema hii ni kwa ajili ya sadaka ya kanisa, never miss, na kila mshahara unapotoka anapeleka kule kanisa lina mahitaji yake. Al-Islamu dinu lakinnahu ma wajada tijari, Uislamu ni dini ya haki, lakini wasimamizi wako wapi? Misikiti ina mambo mengi inahitaji, itahitajia sadaka za waumini wenyewe. Kwa mnapoambiwa toeni sadaka, Mtume sallallahu alayhi wasallam hili jambo alikuwa akilifanya. Jeshi linahitaji kwenda, jamani, toeni sadaka zenu, watu wanachangia. Jeshi la usra, vita vya Tabuk, Mtume aliviandaa kwa misaada ya Waislamu, sadaka zao, kila mmoja anakuja na mali yake. Ya Rasulullah changu, ya Rasulullah changu, ya Rasulullah changu, mpaka Waislamu wengine wanaona cha kutoa, wanakuja kwa Mtume, wa ayyuhum mumtafidhu min ad-dam'i hazana, huku wanalia, wanalia hawana cha kutoa. Sisi tunalia kwa sababu tumetoa sana, wao wanalia hawana cha kutoa. Mmoja usiku kucha ule hakulala, anasali akimwomba Mungu, anasema ya Rabb, mimi katika watu wote ambao wametoa sadaka zao kwa Mtume sijapata cha kutoa, basi ya Rabb nakuomba mimi sadaka yangu ni hii. Kila Muislamu ni mdhulumu, kila Muislamu aliyenikosea, kila Muislamu aliyenidhulumu, kila Muislamu aliyenifanyia mabaya mimi, sasa hivi namsamehe. Mko kumsamehe kwangu ndio sadaka yangu ya Rabbi, natafuta mchukue. Mbona mnaona sadaka? Anasema Waislamu wote walionikosea, walionidhulumu, mimi usiku wa leo nimewasamehe, hiyo ndio sadaka yangu nilitoa. Lazima hela basi, watu wanaenda kuswali fajiri, na hiyo Mtume baada ya sala akauliza aina ya tasaddiq hadhihi al-laila, rafiki yuko wapi aliyetoa sadaka usiku wa kuamkia leo? Aina ya mtasaddiq wapi aliyetoa wapi aliyetoa sadaka usiku wa kuamkia leo? Na ile yuko kitu ya Afrika anaona hajatoa hela, akasema kwa maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambia kumi ya fulani, simama wewe, simama, simama na wewe leo usiku, kwamba kila aliyekukosea umemsamehe sadaka yako. Mjadilo ya Rasulullah sema wallahi inakufuzika fi sadaqati manula na a kunayo imeandikwa katika sadaka zikukubali mwana mwana wako, toa sio bakhili. Wenye kutoa wana kitu kikubwa mbele ya Allah.
Siku kazi ya kupewa tu. Siku zote unataka kupewe. Mtume anasema ya khairu min al-sufla. Mkono wa juu ni bora kuliko wa chini, yani mkono wa juu ni kutoa, mkono wa chini ni kupokea. Wal ulia ila al-sufla ya sahi. Mkono wa juu ni kutoa na wa chini kupokea. Usio kila siku wewe unajua kupokea. Wengine wanapokea na wengine wanaomba. Furaha wa dharra wakiwa na madhara, yani katika wepesi na katika dhiki wao wanatoa. Wal kadhimin al ghaidh, na wenye kusima hasira zao na kuficha hasira zao. Wal afina anil nas, na wale wenye kuwasamehe wengine. Hizi zote ni sifa za wacha Mungu, lakini ala rasihi alladhina yunfiquna fi sabili watoaji yatoa. Na kazi kubwa hapa ya toa kuchugombana na nafsi yake, toa sijoto. Maana mjuo kwa kama kuna watu wawili, wewe mwenyewe ukiwa na hela zikisema kutoa, kuna mtu mwingine ndani yako huwa anakwambia kwani wewe unazihitaji hizo? Sasa unazipenda zote 20 60 hizo, usizitoe taratibu tena, unagombana naye. Alafu nishajaribu mara moja, acha tutatoa Mungu atakupa kingine. Inakwambia usitoe mara moja, utafilisika watu wengine mpaka mwisho. Ukiona mtu atatoa, kakuta bahari kubwa sana.